Na hivi leo tumekuja hapa Kirumba kituo cha polisi kuweza kukabidhi jozi za viatu vya ngozi 20 vyenye thamani ya takribani shilingi milioni moja kwa jeshi letu la polisi. Hii ni sehemu ya DIT campus ya Mwanza kushiriki katika shughuli za kijamii ambazo tunaziita corporate social responsibility ambazo tumezifanya hivi leo hapa Kirumba. Tumekuwa tukishiriki katika hizi shughuli za kijamii kwa taasisi mbalimbali zikiwemo shule za msingi, ambapo mpaka hivi sasa tumeshatoa zaidi ya jozi 500 zenye thamani ya zaidi ya milioni 10 kwa wale wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu, ikiwemo wanatunzwa na bibi na babu au wana shida mbalimbali za kiuchumi ambazo zinawasababishia wakashindwa kuweza kuwa na sare za shule. Tumekuja leo kuleta hizi jozi 20 za viatu hapa katika kituo cha polisi. Ni viatu ambavyo vimetengenezwa na wanafunzi wetu ambao wametengeneza viatu ndani ya katika mambo waliokuwa wakijifunza ndani ya wiki mbili, wametengeneza ni pamoja na hivi viatu na mambo mengine waliojifunza. Ilikuwa ni kozi ya kudesign na kutengeneza viatu, na ni kozi ambayo tumekuwa tukiendesha online, yani mtandaoni. Sasa walikuwa wakifanya huko walipokuwa huko kwao, lakini wakaja kufanya practicals chuoni kwa muda wa wiki mbili, alafu wakarudi kwao ambako tunaendelea na online tena. Kipekee nipende kuchukua nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa taasisi au chuo cha DIT kwa hiki walichotupatia viatu pea 20 kwa nia yao ya kuweza kuonyesha bidhaa zinazotengenezwa kwenye chuo hicho na wanafunzi, na kutu encourage kupeleka vijana wetu waweze kusoma pale, kujua kupata utaalamu zaidi. Hii tunawashukuru sana, tunasema ni mwanzo mzuri, na sisi tumeahidi tutawapa ushirikiano pale wanapohitaji katika eneo letu ambao chuo hiki kiko wilaya ya Iremera. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani hizo, na tumeahidi tutashirikiana nao katika kupeleka wanafunzi na kutangaza nafasi za masomo pale kwa vijana ili wajiendeleze wapate ufundi sanifu.